Aya. Bati. Wananchi wa Kianyaga hamjambo. Kianyaga hamjambo. Ando ito muriega. Madani agosho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono Bwana Yesu. Ukisema UDA tunasema wera ni wera. Arambe. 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 Ukisema UDA tunasemaje? UDA. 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 Ninaona mkochonjo mbaya. Sasa watu wa Kianyaga na watu wa Kirinyaga. Kwanza mimi nataka niseme asanteni sana kwenu kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Na mimi nataka niwaambie asante zaidi kwa sababu mimi na rafiki yangu rais tulikuja hapa tukaomba kura yenu na mkatupatia kura yenu. Tuko nayo na siasa yetu ni ya kusema na kutenda. Neguo kana tiguo. Neguo. Ndio tulikubaliana hapa Kirinyaga. Nilisimama hapo na rais, ni kweli? Tukawaambia barabara hii yenu ya kutoka kule Kutus ikuje hapa Kianyaga, iende Kiamotogo, iende mpaka Kibugu. Tutajenga, tutaweka lami na imekamilika. Na tulikubaliana barabara zingine kilomita 200 hapa Kirinyaga. Na zaidi ya hizo barabara kilomita 200 tumejenga. Hapa Geshogo barabara mumetuuliza ni hii ya kutoka Kamarandi kuja mpaka hapa Kianyaga. Na mimi nataka niwaambie hiyo barabara tutawajengea na tutaweka lami. Kuna barabara mpya ambayo tumefanya mambo ya procurement kutoka PI kuja Mbiri kuja Kiamutugu. Si namna hiyo? Kwenda mpaka Kamweti kupitia Kamurandi. Hiyo barabara mimi nataka niwaambie hivi karibuni tutaanza tujenge na tuweke lami. Kuna barabara ingine mumetuuliza kutoka Kembembe, si namna hiyo, kuja Kutus, alafu itakuja mpaka iungane na hapa Kianyaga. Hiyo barabara vile vile iko katika mpango yetu. Na mimi nataka niwaambie hivi karibuni tutaanza hiyo barabara, tutajenga na tutawawekea lami. Neguo, tulikubaliana wakati tunaweka stima Kenya lazima tuweke stima. Leo kwa mapenzi ya Mungu
from 28,000 connection, leo tumefikisha watu 1,120 tumeunganisha stima hapa Kirinyaga. Neguo, neguo, hapa Kirinyaga, vile vile tuliwaambia wakati tunaendesha mambo ya elimu, vile tunajenga Technical Training College Kenya, we have now constructed 3 new Technical Training Colleges in Kirinyaga County. Tumejenga TTI ya hapa Geshogo, tumejenga TTI ya kule Ndia, tumejenga TTI ya kule Mwea, imebaki tu moja ya Kirinyaga Central. Na mimi nataka niwaambie iko katika mipango yetu, ndio tuweze kupanga vijana wa Kirinyaga wapate ujuzi wa ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine, ndio tuwapange waweze kujumuika na vijana wengine tupeleke Kenya mbele. Kirinyaga tunakubaliana? Saa hizi tukiongea hapa, tuko na mradi mkubwa ya Kirinyaga Town na Kutus Town. Tumeweka 1.5 billion ya maji na sewage system ya Kirinyaga na Kutus, ili hizo town mbili ziwe town kubwa hapa Kirinyaga. Tunakubaliana? Munakumbuka 2018 tulikuja hapa na tukasema tutawajengea dam ya Dhiba. Pale tumeweka karibu bilioni 20, na hiyo Dhiba dam ikikamilika, mutapata maji ya kunywa, mutapata maji ya irrigation, na tutaweka ekari 10,000 mpya kwa mambo ya mchele hapa Kirinyaga. Tunakubaliana watu wa Kirinyaga? Leo mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Kirinyaga, sawa sawa, si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine mwaka ujao? Nyinyi watu wa Kirinyaga mko tayari? Mko ready? Ya mwaka ujao. Tayari, tuko tayari. Baada na deni yenu. Nyinyi mnajua wakati tulisema kuambia na ndani ya Big Four tumeweka ajira ya hawa vijana. Ndani ya Big Four tumeweka kilimo. Na ndani ya Big Four tumeweka mambo ya matibabu, universal health coverage. Lakini program yetu ya Big ime, kwa sababu yule jamaa wa kitendawili alitutembelea na akatuletea ni amevunja chama yetu ya Jubilee, amesahau mpango yetu ya Big Four. Kwama tunakubaliana? Nobody can mamishari. Ndugu watu wa hapa Kirinyaga, hiyo program yetu ya Big hata ili mimi mame hapa mbele yenu, ni hata kama rais wetu anaenda kustaafu, na yeye, na kwa sababu wa hapani, mimi nitasimama kisha kwa Big Four imetimia. Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa Kirinyaga ili
watu wa Kianyaga, mimi nataka niwaulize hivi. Kwa Mungu unaanza priority bawa, priority man, weka 100 thing processing. Manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana, panga ndani ya Big Four. Watu wa Kirinyaga, mimi nataka niwaulize. Hawa si ni watoto wetu? Si hawa vijana ni watoto wetu? Vijana watapotea ama ni aje? Si nyinyi wengi hapa ni wazazi? Si tumesomesha hao watoto? Si tusipokuwa hawa vijana, ulevi, uhalifu na mambo ya madawa. Mimi nawaambia nikisimama hapa Kianyaga, next year vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kama mwanzo wa kupanga ajira ya hawa vijana wa Kirinyaga na Kenya. Tunakubaliana? Jambo la pili, tunakubaliana ya kwamba hakuna vile Kenya inaweza kwenda mbele kabla hatujasuluhisha mambo ya kilimo. Na ndio tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya kilimo. Mimi nawaambia next year tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikisha ya kwamba kila mkulima anapata mbegu, anapata mbolea, na tunawapangia soko, kama ni soko ya maziwa, kama soko ya nguruwe, kama ni soko ya chai, kama ni soko ya kahawa. Tuhakikisha ya kwamba kila mkulima ako na soko, tuweze kupanua na kuweka pesa kwa mfuko ya mkulima. Leguo, mimi nataka niseme hivi, hatuwezi kuendelea kama Kenya. Tulikuwa hapa Kirinyaga kwenu, biashara yote Kenya 80% inafanywa na hawa biashara wadogo wadogo hawa. Hawa mahasla wadogo wadogo hawa ndio wanaendesha 80% ya biashara katika taifa letu la Kenya. Lakini situlikuwa hapa kwenu majujaa juzi? Situlikuwa hapa Kirinyaga mashujaa juzi? Si rais alitangaza ya kwamba watu 14 million kwa sababu ya kutoweza kulipa madeni wamekuwa blacklisted, wako kwa CRB? Ni kweli ama si kweli? Hata kwa hii mkutano tukisema watu wako kwa CRB kwa hii mkutano, waweke mkono juu. Si nusu ya hii mkutano? So unaona sasa hiyo bala. Mimi nasema hivi, just hold on. Mimi nasema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu hatuwezi kuendelea wa Kenya 14 million wakika kwa CRB, tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa micro, medium and small enterprise fund, ili tuweze kuwapatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa ambao hawana uwezo wa kukopa kwa bank na hawana security, pesa ya interest ya chini. Tumekubaliana watu wa Kianyaga? Tumekubaliana? Sasa mimi niko na maswali mawili peke yake nataka niwaulize. Mtanisaidia kujibu? Maswali ngapi? Maswali ngapi? Mbili peke yake. Swali ya kwanza, watu wa Kianyaga na Kirinyaga, nyinyi mnasema, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi? Hiyo mumekataa? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana, ndio tupange biashara ya hawa watu wadogo wadogo?
na tupange kilimo. Mnasema tuanze na uchumi. Mimi nauliza nyinyi, ni katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanakubaliana na mimi uchumi, nione wale wa uchumi. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi, swali ya ngapi? Ya pili. Mimi nawauliza, uchumi ya Kenya imepanga wa miaka hii yote kutoka juu. Kampuni kubwa, biashara kubwa, watu wakubwa, lakini safari hii hatutaki kupanga uchumi kutoka juu, kwa sababu hawa wamengoja hapa chini, wamengoja miaka 50 haijawafikia. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga na huko juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini. Hapa chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu ndogo kwanza, na tupange kilimo kwanza. Mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, mahali watu jobless wako, mahali wafuliza wamemaliza watu, mahali watu wako kwa CRB, hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu up, yani bottom up, yani bottom up. Wapi watu wa bottom up? Hapa nione watu wa bottom up. Tumekubaliana? Mimi niko na swali moja tu ya mwisho. One question only. Tafadhali mnisaidie kujibu hii swali moja. Watu wa Kianyaga, mtanisaidia kujibu hii swali moja? Sasa mimi nauliza nyinyi Kianyaga. Sisi ndio tulikuja hapa 2013. Si tuliunda serikali pamoja na nyinyi? Si tuliungana? Tukakataa ukabila. Tukakataa chuki. Tukaungana. Tukaunda serikali 2013. Tukaunda serikali 2017. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kianyaga, ati sasa kuna watu wanatuambia ati sisi hawa watu wote milioni 8 tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, ati kuna watu wanatuambia saa hizi ati sisi hawa watu wote milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Jameni, watu wa Kianyaga, mnakubali hiyo story? Siyo ni matusi? Siyo ni madharau makubwa sana? Mimi nauliza nyinyi, niambia, sisi watu milioni 8 tumeunda serikali 2013, tumeunda serikali 2017, dami ya dhiba karibu tumalize, barabara za hapa kwenu tumetengeneza, stima tumeunganisha, ati mnataka kuniambia ati tumeishiwa na mpango, ati hatuna plan, mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze kweli? Bwana, hapana. Hiyo ni madharau makubwa sana bwana. Hapana, no. Nyinyi, mimi nauliza nyinyi, huyu mtu si mtu ya kung'oa reli? Si mtu ya kuvunja machama? Si hata juzi mimi nilienda Kisumu, si alinipiga na mawe? Sasa mtu ya kupigana mawe, mtu ya kulete kisirani, ya kuvunja, ndio mnatoze sisi? Hapana. Mimi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye akitafuta kura ya rais, hata alikuwa na kesi ya Hague, mtu ya kusimama na yeye? Mtu ya katikati alisimama na yeye? Hawa waserela walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta, na si tuliunda serikali 2013, na si tuliunda serikali 2017. Mimi nauliza nyinyi Kianyaga, hii ya 2022 ina kweli? Si hii tutaunda? Si tuko tayari? Si chama tuko naye? Hii ya wera ni wera? Si mpango tuko naye? Hii ya bottom up tuko ready, hatuko ready? 2022 tuko ready, hatuko ready? Wale wanasema tuko ready, nione wale wanasema tuko ready.
Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! UDA! Arambe! UDA! Arambe! UDA! UDA! Tunasema wera ni wera. UDA! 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 Ebu niwera. Na mimi nimesimama hapa kwa heshima kubwa. Nasimama hapa kwa heshima kubwa. Watu wa Kianyaga na watu wa Kirinyaga kuwaambia asante sana kwa sababu ya amani mumeweka. Nyinyi ndio kusema. Wananchi mnanisikia? Wote kuanzia mimi hasla na hawa waheshimiwa, sisi ni waombaji. Ninyi ndio wenye kusema. Ni kweli? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Mimi nauliza, nyinyi mtashindwa kuamua kiti ya rais? Mtashindwa kuamua kiti ya governor? Mtashindwa kuamua kiti ya senator na ya mjumbe na ya MCA? Si nyinyi ndio kusema? Mtaamua? Na mimi nawauliza kwa unyenyekevu, nawaomba chama yetu ya UDA, hii ya wera ni wera, ni chama ya amani. Hatutaki vita, hatutaki mawe. Wafujo na mawe wanajulikana. Sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa mpango, sisi ni watu wa wera. Tunakubaliana? Ni wera, ni wera. Si ni kazi, ni kazi. Mimi nawauliza kwa heshima watu wa Kirinyaga, sawa sawa, mimi nataka niwahakikishie nikisimama hapa, nyinyi wananchi ndio mtaamua nani atapatiwa tikiti gani. Tunaelewana? Na mimi nataka nisimame hapa niwaambie chama yetu ya UDA itakuwa na free, fair, democratic, verifiable nomination, na wananchi ndio wataamua. Tumekubaliana hapo? Nyinyi wananchi mtashindwa kuamua kweli? Mimi nataka niombe. Nataka niombe hawa viongozi wote wenzangu. Kila mmoja wetu jameni, tuweke amani. Tudumishe amani. Hawa vijana hawa wanahitaji kutoka kwetu mpango ya ajira. Hawahitaji kutoka kwetu mambo ya fujo. These young people are looking for a future. They want us to provide the solution for their joblessness. Please, fellow leaders, I want to respectfully ask you, sisi wote tuwe ni watu wa amani, na tuwe ni watu wa mpango, na tukatae vita, na tukatae fujo, na tukatae mawe. Sisi ni watu wa amani. Ebu nione wala wanasema sisi ni watu wa amani. Na wapenda sana. Tumekubaliana? Nego kana tibu. Tumekubaliana? Wacha ni muite mjumbe wetu wa hapa, Bwana Geshimo. Geshimo, panda hapo, salimia wananchi. Na raisi wetu wa 2022 ni Dr. William Samoei Ruto. Tumekubaliana? Nani wanasema 2022 ni Ruto, mikono juu. Na huyu ndiye rais ambaye ataendeleza kazi ya Dr. Hap. Asanteni sana. Na mimi
amesema watu wote wanataka kuja kwa Jubilee kwa UDA tuingie kwa hiyo chama tupatane kwa nomination. Asante. Kirinyaga tuko sawa. Tutachagua DP William Ruto. Tutampea kura zote. Wapi niona ni wangapi wa UDA? Asanteni sana na vile ametuambia tuweke amani. Asante sana, Mungu awabariki. Mnakaribisha naibu wa rais hapa Kisongo. Nemanga na mamu karibisha na kikendo. Wakwe. Nemanga tuwa debite William Ruto kama the first president of this country. Mukono juu. La jagu barua. Kisongo jagu barua tuende. Asante sana, Mungu awabariki. Asante. Harambe. Harambe. UDA. Ni wangapi wamesema hapa kwetu tumejipanga tutaikupangwa. Jeshi ya Geshogo. Geshogo. Kerenyaga. Mumeamua rais wetu wa tano ni rais Deputy President Ruto. Na Ruto kana ni mwondole wangu wa vitandawili. Naibu wa rais, nataka kukuambia kitu. Ijeshi ya Geshogo na Kerenyaga tunajua kujipanga. Na sisi tumeambia ule mzee wa kitendawili atukubali kupangwa. Ndrenda mwera Raila, sisi atupangigwi. Sisi atupangigwi. Atuambia ni baba atupangigwi. Naibu wa rais, tunakupenda. Ijeshi ni yako na tuko nyuma yako 2022. Arafu ijeshi menituma kwako. Wameniambia kwa sababu uko Kianyaga leo, nikuambie form ni wewe unatoa jioni. Form ni wewe unatoa jioni. Asante sana, Mungu awabariki. Na sisi hatutaki fujo. Hatutaki matusi. Tumekubaliana. Kama mmekubaliana na mimi nionyeshe na mkono. Sisi nataka kukuhakishia. Tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Na sisi tuko na imani na William Samoei Ruto. Serikali ya 2022 itaundwa na nani? Sini William Samoei Ruto. Wangapi ni wanafuata Ruto?
tunaomba tudumishe amani. Sisi hatutaki matusi kwa sababu tuna imani mkubwa wetu atatupatia free and fair elections. Sindio? Mumekubaliana? Kwa hivyo nikisema harambe, mnasema harambe. UDA. UDA. Minji. Minji. Wera wario. Mwoga ya mrazime na mweke wega. Haya. Asante sana. Murega rege nitamucokeria gatho muno na ndamurutira ngovia ni undu wa kwamukira hasura na gikeno kina ni oguo na tondu twina maundu maingi nguga manini ndigere aciange macio mangi wambe njuge kiama kia UDA Hasura Nation ni kiama kia mundu wothe na nituakaribica andu othe na ngoria jeci ya rika riakwa turute siasa cia thayu na siasa njega cia gutwara Kenya mbere na ya mwisho kabisa wata niseme kwa Kiswahili sisi kama mahasola wa Kenya hii chama ya UDA hii ya kazi ni kazi ni chama ya Wakenya wote wenye wanasimama MCA wote karibuni hata wenye wanasimama everywhere mukuje tufanye nomination wananchi waamue. And we have made a deliberate decision as the Hasura Nation that tutafanya siasa ya nidhamu. Asanteni sana na Ngai amurathime. Kiswahili. Jana tuliona watu wameungana Nyeri wakipangana na nimesikia MCA wetu hapa ametuambia hatupa mutakubali kupangwa mutapangiwa Nyeri na Nairobi kwa mahoteli ama mutajipanga Kirinyaga na Jabeno ona mamaikeria mahiga kondele ona mameruma
ona mamesha abia nitoka mnyitelela harambe adwa kenya ramodela murega rege nita murutira ngobia harambe arabe UDA jabane eno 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 eta waruto eno eta giagoko ne omreda ne eno agatio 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 adwa kenya gane mogothwa wire muruto ne mogothwa wire muruto sisi tukataka kusema tutaendelea kuja Kirinyaga kufanyia Ruto campaign katiguo harambe harambe nimokoroga mwanja beno ona yashabio ona igiroiganyo ona agiryo kuyogada ona atunyo ligari ona ikeryo mahiga harambe Jesu Jesu ya ni moko nyitera mheshimiwa Ruto ni mwenje tago murango majority leader 2022 ndiretia gete ga seneta ni moko ambe akura ni toko nyitera Ruto Ruto e Ruto a Arambe Arambe UDA yule rais ambaye ataondolea wa Kenya wote umaskini 2022 ni nani? Ni nani? Yule rais kisha vijana wameajiriwa ni nani? Yule atakayehakikisha kwamba biashara imenawiri ni nani? Yule atakayehakikisha kwamba ukulima ni sawa ni nani? Arambe! Bottom! Bottom! Asante sana. Vijana we! We! Murugo, daro wa magete ya Senate, nyumbeta kirugo ya God bless you. Mwangi MCA wa Barison Tia Anobage suko harambe harambe Anobage suko harambe